No, no. Thank you.
Mambo gani ambayo tunafanyiana rafiki yangu? Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Kwa nini umeweka damu kwenye nguo zangu ambazo sikuwa nafua wote jana? Damu? Unajerewa bado sindivyo? Unajisaurisha. Dani, unajua mimi toka jana tulivofua zile nguo, nilivolana na mke wangu sijatoka nje. Zaidi ya wewe ulivokuja kunigongea hapa. Ukiniambia mimi ni acha ujinga wewe. Hakuna. Usijifanye ujui wakati wewe ndio uliyeweka damu. Wewe ndio uliyeweka damu. Kwa nini ngozi zangu? Damu zangu ndio sijaweka sababu unajua. Acha kunipandikia bwana. Wewe ndio uliyeweka damu kwenye ngozi zangu. Shemeji, kuna nini tena? Shemeji, mwelekeze mume wako usawa. Mambo ambayo tumeanza kufanyiana kwenye hii nyumba ni kila mmoja atamfanyia mwenzie kitu kibaya. Fanya nini tena? Kaweka damu kwenye ngozi zangu. Mimi mume wangu ndio nimetoka kuamka naye saa hizi hivi. Wow. Hizo damu kaweka muda gani? Mnaanza kusajiana sisi. Sikia, mambo ya kishenzi mimi ndio siyataki kama wewe unataratibu usinyoshe kidole mimi. Jamani, kwani kuna nini asubuhi saa hizi tunakupuana? Shida nini? Si huyu mpumbavu mwanangu. Tulikuwa tunafua wote nguo pale asubuhi. Sawa. Naamka leo hii asubuhi kama nivae nguo, niondoke. Nakuta amenitilia damu kwenye nguo zangu. Hivi kweli niungwana au rafiki yangu? Umeona ninavyofanywa? Eh? Huyu sio binadamu, tunafanyana mambo ya kichawi. Nguo zangu ametia damu huyu. Ndugu yangu, shida nini? Eti. Acha mambo ya kishenzi huyu. Imekuaje tena? Sikia babu. Mimi najitambua na haki zangu timamu. Jana nikwale na kingi kwamba tumefua naye nguo. Sawa. Lakini baada ya kuzianika pale mimi nilivotoka usiku nilivorudi nikalala ndio hivi ananigongea mlango. Ananiambia mimi nimetia damu kwenye nguo zake. Nitanzeje? Alafu jua unanikosea sana wewe. Ah. Yaani wani ataibu kusema unanikosea sana. Mume wangu nguo zake ndio zina damu, kwa nini za kwako zisiwe damu? Unamtafuta nini mume wangu? Wewe bibi koma, tola jana yako. Naomba nimeoshe shule. Shusha chini. Hapo nani? Wewe kama kidole. Hapo nini? Wewe jiangalie hapo. Sikiliza Zondwa. Kama ni kweli wewe ndio umetia damu kwenye ngozi za mwenzio, walai umemkosea sana. Alafu ukizingatia sisi ni majirani. Wenyewe wamepanga nyumba hii, sisi tumepanga nyumba hii. Sisi ni ndugu. Sisi sio watu wa kufanyiana vitendo vya kishirikina kama hivi. Mwambie mwelekeze. Mbona nisikilize mdogo wangu? Mimi Zondwa nitambua afu na kizangu timamu. Hey. Mimi leo Zondwa nikaamka nimtie nguo. Kipa alichonizidi yeye. Kwa sababu gani? Wewe ni nini kaendelea? Ah, wadadi. Ah. Vipi babu? Habari. Safi kabisa. Fresh fresh. Kama za. Wapo wa. Vipi unaelekea wapi? Naelekea kazini hapo mwanangu. Lakini mbona kama uko sawa hivi? Ni kweli. Ndugu zangu ananichanganya sana ujue. Mimi nilifua nguo zangu pale na yeye akafua nguo na tukaanika sehemu moja. Lakini nakuja kuamka asubuhi nakutana na nguo zangu zina damu afu nguo zake ziko vizuri tu. Damu? Ndio.
Daddy, hivi kwa pande wako unahisi damu huenda kawa ni ya nini? Ah. Sielewi ni damu ya kitu gani. Ila kilichonishangaza ndio hicho kukutana na damu kwenye nguo zangu. Okay, fine. Mimi naomba tusina maneno mengi sana. Ila muda utakorudi skani tukae tuwazungumze vizuri. Unajua hili jambo sio la kawaida. Mm. Mm. Haina shida kaka. Tutakutana basi. Ah, fresh. Wala jemedali. Niambie matibabu. Mwendago nacho kiwaza hapo. Nipate demu mkali wa kula naye bata hapa kijijini. Yaani kwa maana hiyo nitafute demu mkali wa kutamba naye. Koma kibunda umeona ngoja utafute mwanamke ambaye ni bora saizi. Of course ndo manangu. Sasa. Hilo mimi nadhani halina shida. Ila cha msingi tu kuweka msimamo katika swala unalohitaji. Lakini jemedali nikwambie kitu. Lakini mimi sio unaniamini. Ah, na nakuamini pia na kufahamu. Kwa katika hilo siwezi ngana wasiwasi na wewe. Kuondoa shaka. Ila kikubwa tu tusubirie fisi aingie mchezoni. Ah. Lakini kitu kimoja. Ndio jemedali. Waswahili wanasema siku zote mpambanaji achoki. Basi ukiamua kulifanya jambo lako, lifanye kwa nguvu na akili zaidi ili ufanikiwe. Na ninakuhakikishia nitajituma zaidi ili kila mtu anikubali. Ah, mimi yangu macho na kutazama kipi kinachoendelea. Kuhusu hilo usijali ndugu yangu. Hamna shida. Vipi mwanangu, ile pisi yako ya kule mnaendeleaje sasa hivi? Ah, kiukweli bwana. Mimi bwana tunaendelea sawa, ila ijapo kidogo sasa hivi nimetulia kidogo mambo yangu. Kuhusu hilo siwa na shaka ndugu yangu. Na ninakuhakikishia mimi mtoto nitampata, wewe mwenyewe utanisifia. Kule anapita. Hamna shida. Mwanangu si mali. Wakibunda. Mimi mambo ya wanawake nishaacha mwanangu. Sasa subiri mimi nikuoneshe mwanangu. Sister. Sister. Nisha kwambia, waga mimi nikitaka waga sikosi. Namba ya mtoto yako. Umenifurahisha kiukweli. Mimi mwamba. Nimetisha sio? Bila sana. Huo ndo wanaume sasa. Umeona? Mimi nilikuahidi. Kusema mimi hakuna mtu yeyote atakaye nikataa katika hiki kijiji. Katika siku ambazo nimeamini kwamba Mwakibunda anafanya kweli ni wewe. Umeona je? Nilitulia niangalie jinsi gani utakavyomkumbisha yule mwanamke. Kwanza nilipofika tu pale mtoto kapagawa.